Ni nini? Ni mtoto anataka kuongea na wewe. Aya, mweke. Ryan! Mweja baba. Hapo ni wapi? Ha? Iyo kiti ni ya wapi? Sini kwa kwangu. Oh, sijui viti zako vile zinakaa makas. Cheki, kwani naweza chukua picha mtu niweke kwa ukuta yangu, wacha kuwa peti, weka Ryan kwa simu. So mimi unaniacha nihangaike na mtoto, wewe unanunua viti mpya, ndio ufresha wa mama kwa nyumba, si ndio? Si nimekutumia pesa juzi. Pesa ngapi? Si nimekutumia 45k ulipe school fee. Sasa 45,000 ndio unataka sasa kushinda kukitangazia watu. Tukupatie microphone. Cheki, Lydia, this is not about us. Weka Ryan kwa simu tafadhali. Na mbona uko bedroom na ni usiku? Huh? Oh, kwani sasa umeficha mama kwa bedroom, si ndio? Umeficha mama kwa bedroom uende uongee na mtoto wangu mbele ya wa mama wengine, si ndio? Cheki Lydia, ibu weka Ryan kwa simu na niwestia time, niko na vitu zingine za kufanya. Hata usinisumbue ndio ukatafuta mtoto wako huko.